Ekonene. Ekonene. Episode 22. Yeah. Tuna movie poa sana. Tuna movie poa. Yeah. Na tuwaze na shoutouts. Kuna Shink Auto Garage. Then kuna Peter Mwangi. Kuna Habari 254. Hiyo ni channel. So I guess. Sinajua. Since wana tusupport pia. Tiki tuta subscribe. Libaa sana. Habari 254. Kuna msana itua Desmond Otieno. Kuna Bob John. Ken Kiprotich. Edwin Lubia. John Ngode. John Ngode. John Ngode. Namjua? Sio nikamjua. Yo jina jo. I hope me pronounce it poa. Alafu pia lazima tu shout out pia msanii tu Sway. Sway ni msewa Sub Zero Wear. Alisema tu hook up na t-shirts aiko nene. That's so, what's up. We are looking forward to that. So appreciate kila kitu. And of course the usual suspects. Kuna watu si lazima tusalimie. Unajua kina Omedo, kina Ondo Street Lawyer. Kuna the usual suspect Githenji. Unajua tu. Ni watu wetu sasa. Yes, unajua kuna wale ma mainstay wale. Wajue hata tusipokutaja, jua uko hapo kina Billy ya Lela, unajua. Billy na kuaga tu show ikianza hivi. Yuko nayo hapo. The first person ku comment. Na unajua Billy tuna appreciate kabisa. Kabisa. So just tell a friend to tell a friend. To subscribe, yeah. Yeah, to subscribe. Because Tusha hit 4,000 watch hours. Yeah. A lot of creators struggle with that. Yeah. So see, tume hit you before 1,000 subscribers. Before, So that's now, crazy. So now, tume bakisha around 120 subscribers. Subscribers, to yeah. Yeah, so tell a friend to tell a friend, man. Hit the subscribe, hit the notification button so that you know when we post a video. Yeah. And then hit the like. Yeah. It helps with the... excuse me. Your word motion that we say algo whatever that is. The algorithms. The algo. The algo. Yeah, pia unaweza squeeze your girlfriend's ass, make her subscribe. Yeah. Squeeze your boyfriend's balls, make him subscribe. Oh, ni squeeze ni mani caress. Caress there. Yani, we just need subscribers. We need to reach 1,000. Tukifikisha 1,000. Alafu after tukwe reviewed, tuneza baki tume monetize channel. Most of you hita tupatia a lot, but it's a something that we can then reinvest back into the show. Anything that we make. So as usual, as soon as to monetize, tafadhali usiruke ad. So, but tutakamko yo story badaye. But a few weeks ago, tuko tunabonga jia South Africa. And then nikakumbuka kuna umse moja, anaitua Akili Black. So Akili Black amekuwaga best yetu for long sana, sindio? Pia unajiende alitu hook up na album ya nini? Slum Village. Slum Village. Fantastic Volume 2. Yeah, Volume 2. Yeah, so nafikiria juu aliishi South Africa for long. I don't know how many years. Yeah. Kitu mhit up tusikie kile kinaendelea. Cause bado kana kameanza kutulia saizi. Uko ese. Lakini kuna watu wanai find funny that people protested to get Zuma out. Out of office. Now they're protesting to get him out of jail. And waki protest to get him out of office, walikuwa na protest because of corruption. That's one of the reasons why they wanted him out. Now he's gone to jail. Okay, ni juu ya... still, it's about corruption, yes. But he's in contempt of court. But still about corruption. People are still protesting to get him out. That's another thing. And then another thing about history yote ni, kuna vile Zuma iko tayari kusnitch. Amekuwa kitoa zile za I mean I'm not going down alone. I'll sing. Whatever. Alto, so, bass. Yeah, you ready to drop names yani. Sasa tunacheki. So that's another interesting thing ile ina happen kwa history. Kwani namba imekosekana ni? No, na try kuona unajua sitaki nipige simu alafu halfway ikatike. Ikatike sina credit. Inaweza kuwa ni mwa. Tazama kitu kimecho picha. Inaweza choma vibaya. So at least wacha ni top up. Alafu ndio nimcall. So tutakuwa tukibonga na yeye hiyo story. So South Africans mafind wakiwa interesting sana. Lakini now niko na watch my clips pia za like the aftermath of my protest. Seeing like a lot of black business people. Yeah. Wale wanalia kuna vile. Yeah. Unajua wamepoteza biashara zao. Yeah. Wacha tuone kama Mr. Akili ame. Yeah. Ekonene. Niaje bro. Poa, Mr. Akili Black. Fiti, niambie manze. Tukopoa. So tuko na shtua wase hapa vile wendi uli tuhook up na album ya Slum Village, Fantastic Volume 2.
Oh, acha manze. Unakumbuka hizo hizo miaka ilikuwa kitambo tu. Kitambo tulikuwa tunawako wenyewe. Yeah. I remember it though. Hey, but you guys had crazy archive. Yeah. It's not those days, yani you just had to dig in the crates, yani. The stuff you guys hooked me up with too, that was ridiculous. Kwanza the alien kind of rap. Yeah. I think you kina Muki, so it was the Def Jokes. Jukies. Hey, Jukies kwanza tulikuwa mimi na Muki tulikuwa fans wa Jukies sana. Nakumbuka. More for the craziest hard drive, manze. Yes, Nadia. Yes, this is your hard drive. Yeah, those were those days. Mm-hmm. Alafu kwanza it's not kuna kudungia tubonge juu ya stories za SA, eh? Yeah. Kwanza ulishi SA for how long? By the way. And 14, almost 14 years. 14 years, what? Manze, yeah, 2003 to 2016. Yeah, I think 13, 14 years. 13 to be exact. And that was the time when the hip-hop scene was actually blowing up, Sindio? Yeah, and it was ripe, man. It was proper. It was on. Yes, kuza kina Squatter Camp, ama? Yeah, actually, Squatter Camp ni in the middle of that. Maybe the 2007, 2008. Mm. Yeah. Who are the first rappers huko kwani? I think first of all nilikuwa guys in the Motswako county, as in sapo ndio kuna kina Double HP. Rest in peace. Yeah, him was alive. Where the Kulichana and them come from, Kaspanyoves. Yeah, I was in the same neighborhood with them. Oh, this is interesting. So Double HP was like uko during the pioneering days? Yeah. Actually, it was just one of the guys in your campus. I used to come through. It used to be a very easy catch, Joe. Oh, okay. So he's a peer. We actually were properly acquainted peer. Even though there was a hip hop movement we were running, he was a part of. Okay. All those guys. Yeah. Pia nani? Kasper. Yeah, Kasper. Yeah, Kasper was actually a young in Maze. Just one of the most pleasant surprises of just coming. But you're just above the surface and doing his thing. Yeah, because I've seen like young in a kumbuka kina Kasper at your shule. Yeah, no. Diona ilikuwa last year li just a stadium, the year before, COVID, eh? Year before, maybe a few years ago, maybe 4, around 4-5 years. I think it's 2019 ali just a study, which was wow. 2019. Yeah. Around 2017, 2016 there. Zizi ni majuzi, because I remember, if I can remember, mi waga na memory mbaya, ukiona nakumbuka kitu, si ya kitambo hivyo. Ni kunitagua fill up the dome. Yeah, that was the dome. Yes. The dome was the first one. The stadium, I'm not sure. Yeah. I'll fill up stadium majuzi. I think it was 2019. Yeah. Just before COVID. So Zach. No, me naenda mshtua, nitakushtua tu baadaye off my kuna ngoma fulani. No, yeah. Zile time tulikuwa tunagetting hizi mangoma za SA. So kuna CD fulani nilikuwa nimeget, ilikuwa ina kama ngine magazine fulani, you bought a magazine and then it comes with a CD. Oh, Hype magazine. Yeah, so there was a CD with a song. I can't remember the name of the artist, I can't remember the name of the song, but I can recite a few words on the chorus. On the same note, on the same note as in, there's also me a track on the second one. Yeah. That I've been trying to reach a few people to haunt me. I'm looking for that song because I think I lost my collection on one of my hard drives. So yeah, and they were not archiving online then, man. It was just on the CD. So kuna hiyo. But sasa tubonge politics kidogo, sindio? Politics. Zuma. Oh, politics. Yeah, Zuma na cheki amecause ma protest sana. So one thing I'd want to know, are these protests from all tribes or is it a tribal thing? How's tribalism in South Africa? Let's start with that. Okay. First of all, I just disclaim I'm not an expert on this one. Just, No. As an observer, as a foreign observer. Yeah. Tribalism huko iko aje? Ni kama huku, ni less? How is it? I think, me actually, I really compare dynamics za huko na hapa pretty the same. This is the way we treat each other as, from different ethnic backgrounds. Yeah. It's also similar. Kwa hivyo sio ati it's so
on the face, but it exists. Especially vitu kadhaa zikitokelezeaga tu, as in maybe mtu wetu ni nani. So jatu vile hapo kuwa. So Zuz... Hapo bloki yangu hapo pale niko nilibari jaka wapi, hatuna noma. Lakini unajua, hiyo time ikikam kwanza kuchochwa design flani. Yeah, things kind of can change. Just same African dynamic. I really actually feel... We go through the same challenges with them. Nothing special, really. Zuma na Mandela, the same ethnic group, amazi. Ah, this Zuma was Zulu. Zuma is Zulu. Yeah, Mandela. And, Mandela was Xhosa. Oh, those are lakini those two are big tribes, ama? Yeah, they are major. Oh, so is it protest? Because happen in our jack up. Oh, so hizo protest wano na? Ni tribal ama ni kila mtu alikuwa anataka Zuma out? Ah, me first first of all ni poverty Buddha. Yeah, yeah. Just the underlying thing ni just your post-apartheid dynamic. The black folks who happen to be of course the poorer majority will amekuwa marginalized na vitu mob. The pandemic, I think there's a lot of layers to the situation. Several layers. Alafu itakami fike, sasa upate maybe the reason alibambwa na nini. Ikachocha. On opportunity. I'm just saying. But that's what I really think. Oh. The black folk is marginalized. That's actually the different dynamic we have here. Yeah. The difference we have peke yake. Oh. Then the freedom is later. It's almost a young adult. I think it's 20-something years. It's a young adult democracy. Yeah. Alafu nini, how is it kuishi huko as a foreigner? Because from the outside looking in, inakaga scary sana. Super scary, yeah. Muogopa, like ati nilandese, alafu nipote. Alafu nilandakwa ghetto. Funny enough, at some of your time, because I was in the post-election, and the post-election, xenophobia. The xenophobic attack for your time. I just thank the gods, as in, I couldn't affect in any way. I never got, anywhere. Mm. But funny enough, I also think it's because, you're going to call Zulu flying. By the unaweza speak any kuna kitu unaweza speak kama zi stories hizo languages I say like ile shengia waga which language kuna language mbona gao wote unge total kuna there's a couple alafu kuna hiyo game mixiwa sana ya Joburg as in unapata mtu anaongea Sesotho Tswana Zulu, as in it's mixed. Okay, mimi hakuna yoyote niweza kuongea vipiti, hata click bado sijai ku click. Yeah. And that's bad with languages. Hiyo ningekuwa naweza kuongea, ningekuwa nashtua nayo watu. Ah, see, that's what keeps my Xhosa itself nika ku force. Najua. As in they talk vile yao inatoka. Yeah, oh. So, again. Yeah, again, ilikuwa, as in, what I do is I hear almost, so na yote wezi ipiga story. Ni kama msapere, say, hizi ongea kisapere. Yeah. Like, yeah, msapere hapa kipiga story. I'm ko story. Kuzi nkwa nasikia hizo nini, hizo, the fact ni Bantu, like there's a lot of common words, sindio? Yeah. Hapa na pale. Actually, nadhani if I was in Zulu, in Zululand, is on Ikina Durban. Yeah, I think those sides which matter. I think just towards the south. Kusabu Zulu unasikia. Atuwa msemu Zulu akiongea sahi sana. Utasikia kila nasema. Kusabu mtu kama maji ni manzi. Maji ni manzi. Yeah, ni interesting sana. Lakini unapata huku Tswana kitu kama maji ni maji ni itaguaje. But tunaelewa nini? Alafu kitu talking about foods.
Ugali, yeah. Ugali ndio ita pap. Si ndio? Eh, yeah, wanaitaga pap. Alafu huko nika hakuna chapo because kuna ma South Africans walikuja hapa Kenya. Walienda kula chapo walikuwa wamebambika jo. Same na. Ah, yeah. Manze, wale jeu nilikuwa gashugli pia manze. Eh. Yeah. Eh, yeah, kuna kimbiza ka kanini hapo kuna chapo kwa hot dog stand. Eh. Yeah. Na chapo hiyo Said Hustle. Oh. So chapo tunawabamba mbaya wanaga kabisa. Yeah, I saw another channel. Wabamba mbaya. A Nigerian also going to TZ. Akakula chapo. Eh, alikuwa amebambika na try ku describe it. Ndiko ni wasa na kuka YouTuber fulani. YouTuber fulani. Nilicheki hiyo. Chapo wa nice sana. Chapo wa bamba sana. Nifunza sasa kadhaa. Actually wa Mafton. Yeah. Yo man, nilikuwa up north. Hiyo ni I think like 400 kilometers north of Joburg. Yeah. Just near border Botswana. Oh, so I used to be in a version ya NAC lab tuseme hapa. Na Botswana uliingia huko eh? Yeah, nilikuwa regular Botswana. Your country has been developed kabisa ama ni story tu? Like the cities. The development is relative, yeah. But there's something I liked about it. It's actually my favorite African country. Yeah, because it has a lot of 1 year. Niko nambo iko na some first world vibes. It's not there but it's there. Like it's nah, very close to SA. Yeah, it has nah. It says Cosmo man there. Yeah. It's Joburg in Nairobi ni. Ajua, yeah, anajua. Joburg Cape Town is on in New York London level. You know ajua. Kile niko na Cape Town for some reason more like ka kuna vile unaingia Cape Town ina vibe ya SA. It's like its own country. Iko na lami mingi. Yeah. Iko na hiyo Scandinavia kiki yake. Okay. Coffee shop. Unajua yeah. Kind of like life flani but also with its own crazy challenges as a marginalization but yeah that's just another story but nini ko Joburg unajua mwafu Joburg ni just a cosmopolitan town ugli mingi ofisi mingi buildings mingi but way bigger than Nairobi na cheki inakaa tutabidi one of these days pia tukutembele kwa studio tukae tu chini and do a whole other podcast about that. Unajua kwanza tukimalizia any day. Tukimalizia kuna project tunafanya na Trouble eh? Yeah, there's something I need tunasukuma na Trouble. We have a fleet of project. Okay. That tumekuwa tunatafutia outlet just slightly different from just like shooting videos and sharing. Okay. Actually ni clutter tuko na we have and we jam almost every time we link up. Yeah. So we're doing so much like the pod but it's just the studio conversations we have. Cuz hata the ordinary challenge mlidu pamoja, si ndio? Debates ile ordinary actually kuna shoot pod. Alafu tukitoka tu hapo, we are like kama hebu tufanyie kitu sahi. Try like hapo. So we just shot it right there where we're doing the last pod. Okay, poa, tumeshukuru. Ah, meshukuru pia bro manze. Nice work there manze. Thank you. Alafu salimia Mr. Menguz, mwambie tunam need in the podcast very soon. Eh? Ah, nitamsalimia. Alafu kumanze na unajua huko kumpata Joe Kuda. Kupata wani noma. Kuma shughuli mzenye anaingia Eugene na ingia nini na Manga. On the road sana. Kwa hivyo kumpata yeye. Kwa logistics. Logistics. Which is good. Na jole ile story yake is like it's an inspirational story. So one day tunataka ishare through both. No doubt. Upright dude doing the best he can. Yeah, that's good. Hey, I'm by. Was brother. Thank you for having me. Too. Okay. Tabonga, I'm coming too. No doubt. Sorry, bestate anaitwa Akili Black. Eh, alikuwa SA for long, eh? Yes, okay, 14 years. But bado aja 12 years zangu za SA na kupotea. Unajua. Yeah. But next time maybe tutaponga kwanza juu yake na juu ya crime. Crime ya SA. Yes, kwa gone some other shit. Hey, kuna kwa gana videos na posti wanga Facebook. Mwaze unaziangalia hivi unaogopa. Yeah. Yani unaona, ala crazy. Yeah, kule yani ninjas waga. Kae kakinuka kamenuka. Kamenuka, like. Yeah. Tuendete. Kuna hiyo alafu kuna shindo kwa nini spirit ya Zaki iko chini kiasi ni Loliondo alikuwa mzee wa Loliondo alikufa. Jamaa alikuwa anaitwa Loliondo. Hata sijui. Loliondo ni place.
Loliondo ni place ya. Yeah, so kale kamzei ka Loliondo. Kalikuwa anaishi huko. So I think watu walimuita hivyo juu ya. Yeah. Maybe ku. Yeah, mzee wa Loliondo alikufa. Ah, hii ni after kufanya watu wengi sana wakakufa. Kwa sababu alikuwa anatolewa mahosi. Yeah. Mzee wote ajui background ya Loliondo. Unaweza pati watu the background. Kulikuwa na mzee. Mimi najua tu ni kamzee kamganga. Eh, yeah, kamzee kamganga si unajua vile hizo stories za uganga hutokea. Mzee akasema ana akona ka concoction fulani inaweza treat all diseases especially AIDS you know so watu wakaanza kwenda kwake then after some time ikakuwa ni a whole fleet of people yes watu wanatoka paka Kenya watu walikuwa wanatoka paka Kenya wanaenda Uganda so unapata hiyo njia ya kwenda kwake traffic kuna traffic mpaka wale hawezi mekwa na dedia kwa barabara. It used to be so ridiculous. Kwa zote likuwa natolewa hosi. Najua hivyo. Na niyo ni kitu unikatsia gana watu kama hawa. As in, at the end of the day, they should be arrested. Yeah. Kwa sakuna vile mtu natolewa hosi Kenya. Apandishwe nini apelekwe huko. Alafu, it's just nothing. You're selling nothing. Yeah. Najua unauza. Alafu najua ile kitu li happen ni, made a lot of money. Then it just stopped. yeah, because people notice it's bullshit. Yeah. After spending all that money. Yeah. Yeah. Because you nini, I think nili watch nini flani hapo. They just used to take some herbs hapo tu kwa nini yake. Yeah. Alafu wanaziboil tu. Wanaziboil tu. Alafu mnauziwa. Mnauziwa, like kila nini, like thaumbili. Yeah. Hali tengeneza do. Hey, we msia li make do. Yeah, but money management hakuwa na. Nikali kwa natuwa kusiku na do. Hali dedi, yaku dedi kena na do mob. Unajua hivyo? Juu nikuwa nasikia likuwa mesujua na try ame come up na ingine. Yeah. Watu olombia, we ndoka jitomba. Yeah, sindiwa. Chojinga. Yeah. Kuzi hizo ni maupumbavu zingine. So, so yodio kitu moja ile mehappen, ya hivi kimepita. Alafu, another thing ile mehappen hapa Kenya, ni kuna kwa gana the famous saying that the proximity to power is not power. So kuna kwa gana iyo. Alafu, another thing ile inasemekana ga worldwide, like the most useless job in quotes, worldwide, is the vice president job. Everywhere. America, like us, hizi, ule dema na du, VP, Kamala Harris. Nothing. Unacheki. Joe Biden kabla hii akuwe president alikuwa na du? Hakuna. So the same thing imekaa mika happen hapa Kenya jo. Yeah. Lakini sasa hii ya Kenya ni interesting sana. Kwa usisahau, kuna time ile Uhuru na Ruto walikuwa kama best. Mpaka matching ties, najua. Alafu sasa hizi zira ya mili, ni kazi liko sana. Mi najua, hii story yazo ni interesting sana. Kuna wasa nasema ni fake, hii ni beef fake. Yeah. Kuna sema nasema ni it's a real beef. Ono na hii beef ni fake kama kwanza ni before tuanza kudescribe hiyo beef kama ni fake kama ni kweli. Yeah. We need to put ourselves in the back. Yeah, kwa nini? Tuliambia msee watu wanamdharau. Umsee alikuwa na watch podcast. Yeah. Tukamshow watu wanamdharau. Akaamua kuflex muscles. Yeah, akaamua kuflex. So itabidi tuseme a few things ndio atusikize cause obviously alitusikiza. Akaenda kaza kamba kiasi. Eh, because mtu understand kwa nini tunabongajia politics za Kenya from this perspective. Because normally so ongeja other countries, Kenya so stay away. Story ni earlier this week. Was it on Tuesday? Yeah. Ama Monday? Monday. The deputy president akwanataka kutravel and Uganda. Uganda, yeah. Alafu akaamua kukaziwa. Yeah. Ati alifika pale, yeah. ka junior staff, kanamuuliza ati a letter from the chief. Enye, lakini wa junior staff wengine wagana gut sana. Because utaulizaje deputy president a letter from the chief. Mi ni kitu moja ile sijali. Yeah? Mimi, ai. Unacheki, kuna mse fulani ile era ya Moi, alikuwa pia hivyo. I think alikuwa gani chief fulani. Eh, alikuwa anapenda kudharau watu nini ile siku alisikia. Moyo ametoka. Mzee aliishia tu exile. Aliamka tu akaishia. Jua lijua. So wanafaa kujua hawatakuwa in power forever. Cuz Moyo alikuwa na psycho fans. Unaongea Kamodho. Kamodho alikuwa ka psycho. Unaongea Kabuda. Alikuwa Kamodho. Kamodho. Alikuwa ka psycho fans sana. Lakini hii wewe unasema Kamodho. Si headmaster yetu. Nairobi sec. Alikuwa anaitwa Mr. Kimereng. Yeah. Alikuwa ni wale reservist. Yeah. Wacha tu. Psycho fan mbaya. Mbaya. Alafu alikuwa na kabuda, wasa alikuwa na joke yake mulumutisia. Nanga mulumutisia. Yeah. Kabuda fulani wasa alikuwa anasema ni kafala sana. Hata ile time vile tulipatia story ati kuna msalishia ga New York akarusha akakula mandizi akarusha nini nje kwa window. Ili nikumshaga mulumutisia. Mulumutisia alikuwa anachoma na hata alikuwa anaenda majuna moyo alikuwa anachoma.
anaenda pale atia dishi hapo atake kubeba plate anaenda nayo sijui yani ilikuwa tu story fake na nika zile za Chuck Norris lakini nikaanwe kuitara tukataka kubonga jani ili karibu nisahau story za mlumtisi nikataka kubonga jia nimeku interrupt kibonga jama psycho fans huyo mse kuna headmaster yetu alikuwa anaitwa Mr. Kimere mse alikuwa ni reservist alikuwa anabonga hiyo design kabisa vile yani hivyo alafu alikuwa strict kuna siku ameshika boy wetu mwingine hapo wo yani gani kaanguka kutoka kwa west juu mse alikuwa anachapwa sasa ana try kushika Odijo ndio hizo viboko zisiingie vipoa so sijui alishikaje nini hivi wonde alikuwa na ikaanguka kwa kwa floor mchali mwingine anaitwa Klaus Klaus Malumbe shout out to him sasa alitoka kwa ofisi mbio na kurudi aliishia wa vile leo na gana lile hapa alilipa mpaka wa majijuni kawa li understand hata hawakumtafuta tena kwa sababu alijua mzee atakuwa traumatized mali yuko yenyewe waje vile nilikwambia nimekuwa niko somehow obsessed na Bogi Genje isani lijue story at gani inaitwa Shang unless nilisikia vitu zangu nasikia Shang kitema na hasa na do hivi hao sio wanafaa kukamkwa timeline pia watu waambie vitu vingi. Alafu siku moja pia tunaweza kaa nao chini to have like a Sheng nini. So tuko na bonga juu ya deputy president. One of the reasons I'd never disrespect the deputy president, no wonder if he has power or not, is because we are all mortal. Mortality ni kitu tricky sana. Back in the days, one of the greatest psycho fans ule mse saizi anajifanisha ame reform ni raya naituwa Charles Jonjo. Sikuza Charles Jonjo like it was illegal to even think ama say that one day the president will die. It was illegal. So saizi si illegal. Tunajuaga presidents are mortal. Tunajua so tuli lose the first president, tuka lose the second president. The first president tuli mluza kiwa in ofisi. Alafu deputy wake akaingia akavuruga zile raya ziko zinamkosea heshima. So there is no way utakuwa pale uni msanza kwa president any day because we never know. Yeah, as long as term haijaisha hakuna elections, he is the second in command, he's the second most powerful person. He might not have the power but he's so close to it he can actually smell it. So hakuna vile utaambia mseka huyo ati juu umepigiwa simu unajua kuna kongana zile za ati mse on the other side amekwambia mimi hata nikimwambia hivyo nitakuwa nikijitetea niko like si mimi nani ndiye ameniambia ajua mse waniseme lakini mimi sina ubaya na wewe unajua cause hiyo ni kuweka kama junior staff kwa shida mu juu umsana has happened size ya kuorezo anaweza furahi kurudi kwa hiyo airport hata kama ana shughuli hakuna mali anaenda anarudi tu kwa hiyo airport kufanya tuso. Kufanya tuso wewe. Mnaweza shangaa. Ule msalimuuliza nini? Aleta letter from the chief anamuuliza. Na kwanza wewe ufanya gani? Oh, I've met you. You look familiar. Msala tetemeka tu. Hiyo ndio tetemeka mbaya. Aze tulieni jo. Kama mnafanya tulieni. Wachani na hizi story. Yeah. Unaweza pigiwa simu kutoka huko lakini unajua pia sisi tuna advice watu na watu wanao episode wanachukua hizi vitu vi serious tunaweza ku advise vibaya acha tutulie lakini nini kile tunasema ni kaka uko na mtu yote na work hizi nini mwambie usiwe disrespect someone who's that close to power utashangaa tuko mortal. That's the worst thing about humans. Humans are mortal creatures, we bleed and we die and so you can never usiwe dharau mtu anaweza kama nini azizi. Alafu hata wacha story ya kudai kuna ile tu ile umanga tu inakufanyanga unatulia. Mzee wetu alikuwa anaitwa Sonko ametulia siku hizi Sonko kuna time alikuwa anaweza preach hata alikuwa na umangajo kumka zile siku zake za alikuwa anatuma mpaka nini truck imejaa shonde inaenda sijui kudu nini wapi au kucheki gil time ile kalinuka last elections ile kalinuka sikulikuwa na ile like ati wase wa NASA washajidanganya nataka kwenda kudu protest pale sijui gani ile grawa alisema anaenda kudu Israel tumas watu wasiwe jokamwaga shonde kwa hiyo grawa hiyo time alikuwa close to power. Kumbuka ile time alikuwa anasema ati kama president hayuko na deputy president hayuko ndio sasa iko pia Israel kwa najidanganya mzee anataka kudu podcast yake mbaya nani aje
Aja reply nini yangu yani. Yeah, kwa nini ushamrushia inbox? Ushia inbox jo. Tutani mrudi. Yeah, by the way. Ushia inbox kaka demo yeah. Jo ni nini jo. Iko nene. Iko nini. Yeah. Lakini usimrushia kaka demo. Kwa sikuna story niliona sad sana jana. Mm. Hii tuna digress yet haiko kwa zile vitu kwa tunafaa kubonga. But ni story juu ya niliochukua tuko. Mm. So ni story juu ya udem. Alimarika msiflando, alimit church. Mm. So, watu walikuwa miokoka. Alafu, after kumiti raya kamuambia, like, after kubonga nae like 3 times kamuambia nataka kukumari. Mm. Alafu, wakaenda kwa pastor, pastor kabless, the whatever, the wedding. Mm. Then they got married. After they got married, hakapata boli ya kwanza. After kupata boli ya kwanza, hatia naenda kuwaga na iraya, naangalia rasa, naona, ushona gaile mimi ya, ati when your boyfriend who's jobless shows up with an iPhone 12 Pro. Alafu naona demo naangalia rasa. So ilikuwa hiyo design jo. Yeah. Raya ilikuwa na duyo ma vitu. Alafu sasa ndio shida inakaa mina have sex na yeye inampatia infections jo. Yeah. Si story ipo jo. Yeah. So kimsee kimekuwa kiki hide kwa church. Na ni gay na pastor wake pia ni gay. Like one of those pastors which if you know kwa una uchigi podcast yet we have nothing against gay people. Only closeted gay people who end up spoiling other people's lives. Because this gay person, the reason not bongaji yake, because I have nothing against gay people. Najua ile like science, science inaonyeshaga, kuna gay in like a lot of animals. Sanjua. So, kwa hii story, umse ni gay, ajambia wife ye ni gay. Alafu, a risk of infection, if you are a gay person, waga higher than a straight person. Because hakuna lubrication, blah, blah, blah. Hii ninja impatia udem watoi watatu, bado yuko gay, ina receiving calls. Iki receive calls, kuna raya ile side ingine, raya yuko ni aje jo. Ni aje. Alafu na jo raya yuko hii side, hi baby. Ati ina turn into dem, mbele ya wife. Yeah. Yeah, ina turn into dem, mbele ya wife. Alafu wife akile acha story. Sikisha mga, good night baby. Ikishaika phone chini, inaanza kufunja wife. Sasa yu time nisa, kinakuwa chali sasa. Yeah. Alafu kinavunja wife. Alafu at one of lovers wake ni pastor flani. Jeez. Hii story inazataka kuifuatilia kabisa. Iko kwa nini? Kwa tuko. Iko like one of the new stories za tuko za hii wiki. So, hii ninja ime infect uo demna so many infections that the last kid waliza kabla sasa wachane. Dema ilibidi cesarean section. Kuzi sekta iliko ime. Infections baya kabisa. Alafu, uo demsa liita familia. Where they had a sit down. After kuhave a sit down, so ikakuwa like Aira ya ni gay alafu haija come out of the closet ikasema zile zao za ku blame the devil ni temptation nini ai I've left family lenda hivyo ikatandika wife after the next day ikaishia haijaonekana tena lakini kabla ishie iliambia wife ati I'm gay I'm going to live my life to the fullest and now there's nothing I can do about it which scientifically is true na chiki like one of the things ile juu ya science ufanya go na understand ile nilikwambia ni Neil deGrasse Tyson alisema that the universe owes you no explanation so the fact that gay people exist there is no explanation for that and the universe does not owe you an explanation longa kuna mataima lions mbili zishonekana kwa park ile time nani Ezekiel mtu alijambaya wateke kwa alisema ati alianza kublema tourists. Yeah. Ati lions wako zikicheki. So that's there. Unajua like gay the gay gene or what it exists. Yeah. We don't know that we don't have the scientific explanation to it. The only bad thing with this whole story is this is someone marries someone straight, still has sex with men, brings home the infections, beats up the woman as in what? Yeah, man? That's some messed up shit. That's some messed up bullshit. Yeah, unajua afu na jonini EPA as much as that nimebonga jeni kuna watu wale move they gay wrong lesbians lesbians don't even know how to be gay is go but I najua don't stop don't stop nikwambia kwa nini yani usha watch lesbian porn okay ni by accident usiwezi kachi ni kuwatch the only parts mu watch ni kuangalia leo na lamba kuna kitu anajua ile sijui so hapo naweza angalia lakini the minute ame put strap on I'm like yeah that's that's some bullshit like if you can enjoy the strap on you can enjoy a real dick yeah cuz I don't think there's a gay dude somewhere with a pocket pussy cuz it would make no sense majeki
Maybe when it's a there with like a pocket asshole, I don't know, but not a pocket pussy. It makes no sense. Freaking sense. So, of course, here it is a man to go states. Hey, go outrage. Hey, my day won't get jammed. Like in Kenya, you got any lesbian to leave. To leave, relax. Relax, kidogo. So, so in the story, ni mona, maybe kwa na watch, kwa tuko ni baki meni depressed kabisa. Ile kitu ina outrage, wase, the fact I'm saying gay, that has nothing to do with me. Yeah. He was inayafanya na jam. Yeah. The fact alikuwa na chapa udem, alimpata hizo my infections, alafu nini. Because the probability ya kuget infected as a gay person waga higher than as a straight person. That's why, according to me, squagging to a conspiracy theories, but according to me, AIDS haiku spread organically in Africa. Yeah. It makes no sense. 1980s, watu alikuwa na move on and up. So how did AIDS spread that fast in the 80s and the 90s? Yeah. Moi peke yake alikuwa amefanya kabla utoke Nairobi ukienda Kisumu ni 12 hours. So watu walikuwa na tombanaje kama hizi patana. Hii kitu according to me ili come through vaccine. That's why mwaga na yani vaccines waga a very like sensitive topic. Unajua? Like I think that's another thing to do for another day. But according to me the only way AIDS could have spread in every part of Africa was through vaccines. Why? Uganda ilikuwa na Ebola. Ebola ilifika Kenya? See, because we don't move. Corona imemaliza like the whole world that moves a lot too much. Yeah. It's in Africa, but not at the rate of other countries. Why? Because we don't move that much. Na check it. So, for AIDS, that's harder. I don't know if you're going to move them go to Africa. Alafu sahau ili kwa zile siku za kamisi. So, kwa at least siku hizi wanatembea bila ngoza. Ili kwa zile siku za kamisi tu. So kabla vuliwe, hii alafu vule kamisi. Alafu hiyo. Alafu wapate lava mwingine na lava mwingine na lava mwingine. Because kuna kitu nakuwa nikisema, I think inanesha isa makoi podcast, nikisema suwezi uliza, singe hai uliza budangu, even yeneja for sex advice, angekuwa live. Because sijui, body count ya Buddha, but najua yangu ni haya kuimshinda. Why? Because, mineza, ningeza kukatia demu katu kwa the same place. Buddha ilikuwa inabidi ende wapatane. Miliko na mkatia, hiko coast, miniko Nairobi. Hiko, sijui wapi. Kuna tada demu nilingizaga, box, leta niko nimeenda rock the bells. Nikiwa huko jo. Mwingiza mbaka tukasizana tunapatana. After kipatana, likuwa na stinky pussy. Jo, hakuna kitu isha inikatia hii. Neo kitu jo nilinyonjia nikiwa New York. Jo, na kama kuipata Nairobi kaina, na hiko inatupa. Usha ipataga, pussy inatupa mbaka hawezi shika kondiko. Unachukua, nilichukua TP. Nchukua ga TP, nika rap mkono. Hafu nikatoa hivi. Kusajela lazimo bastanat. Sijai saa vileo pusi iko ina stink. So, najua body count yangu. Sijui ya Buddha, but najua body count yangu ni haya kushinda ya Buddha. So, that means I've been more exposed to the virus. Ama, I've been more risky situations than my father. How could the rate of HIV be that high during your time? It makes sense. Haiku organic. Hiyo iku organic. So, tume end up, tume digress tu kabisa. So, wacha to come back. Kuna ira ya moja mupenda kubonga juu yake. So, nili find out more information juu yake. Hush Puppy. So, kuna information. Kwa hili kwa one of the articles. Nani ndi alisaidia kudui piece? Anaitua? Anaitua nani? Larry Madow. How much in cash? Unajoni how much in cash? Hush Puppy alipatikana naye kwa hotel room. Just make a wild guess. Like akiwa nayo kwa hotel. Cash, dollars. $2 million? $41 million. Hii kifala kilipatikana na over 4.1 billion Kenyan shillings. Kwa room. Ay. Isn't no kwa miaga ira ya? Yani miye hope inakuwa anally raped. Na mse yuko na infection. Kwa zijo za kwa wait, 4.1 billion. What could you do? In that niambie, ni nini unaweza fanya na 4.1 billion? Would you be there wearing watches? Gucci. And yeah, no. Alafu ina recovery wa yote. Yote. Why? First of all, unless hiyo ndio time umelipo hiyo do. Hako wana expect kuniniwa? Yeah, it doesn't matter, but like if ukiwa na $41 million. Yeah. Unless uko na, but kwa hoteli unafanya nani kwa hoteli? Hakuna place. Mpaka alikuwa anakuandikia room.
Ujenda, enda hapo kwa nini yake utaona room alikuwa anaishi kwa room 1103. Kwa hiyo yo hoteli ilikuwa naishi. Kwa hiyo watu wako chingi ile burunga. Si, unajua uarabuni, hii itachukua utakubidi kuwe na 3 nights kuenda kuiba uarabuni hiyo. Si kuiba, but yeah. Like si, tuseme ni doa melipwa, sindio? Yes, yes. So find a way to like, hata kuja home we. To launder it. Yeah, kuja home we. That's how you rinse it. Design ya Jay-Z. Yeah, that's how you rinse it. Ah, come on, unapatikana kwa. Ama kama ni hivyo basi kwa mjanja uko na room scar 5 zile moja ni ya do tu hata aonekanangi huko yenda tu kwa usiku. One thing alikuwa anafaa kuduni ange buy Bitcoin. Because Bitcoin hata value ende how low haijalishi. Alafu as long as wallet yako jaipatia mtu. So ange nini Bitcoin alafu hiyo nini hard disk iko na password. Ai copy mara kadhaa alafu ateka physical copy ya kama ifiche na madhaki. Kitu kama hiyo. That's one of the things. Yeah, sinajua kuza of course ingetoka from 41 million ikama even up to 10 million as Bitcoin. Yeah. Lakini by the time anatoka jela 20 years from now ingekuwa even a billion shillings. Yeah. Sinajua. But ni kijinga. Wacha kikuwe anally raped. Kimse kijinga sana hicho kimse. Cuz mimi lakini nilikwambia 41 million sasa. Cuz no 2.4 billion kwambia vile ningefanya vitu kwa kijiji. Yeah. Hey 41. Hey. Mimi naambia guys ingekuwa hard sana for extradition yangu ku happen. Cuz first of all majudges wa Kenya wangekuwa kwa mfuko. Cuz sahau hii ni jungle. Yeah. Alafu ningekuwa na the best lawyers. Nishai kuambia kama lawyer wangu. Niko na Orengo yuko hapo, alafu amenasit. Ikatemka amenuka anataka kuni extradite, ni amenasit na ambi Orengo yeye nyamaza. Acha umsendie ando li story. Yeye kwa amenasit tu hata acha uende ile raia. Ile raia gasatia. So kuna hiyo. But $41 million I'd do so much, like piped water, whatever, kungekuwa like a whole university program juu yake, alafu kungekuwa mpaka na like education fund ile nimeanzisha ile inapeleka wase to universities in Israel na wapi, Israel, Japan, China, engineering. You were like mostly engineering. Stuck history of medicine. I know we need doctors, but fuck it. I'm tired of watching every TV show. I want to be, whatever. What the fuck? Kila mtu anataka kuwa doctor, man. Unajua. So we have enough doctors. I don't care, but that's my opinion. We need more engineers. Najua. So we need more chemical engineers, more whatever, more. So nikupeleka watu China, because China is number one right now. Yeah. Tuna need watu wa kuenda Israel. Na tuna need watu wa kuenda Germany. Tuna need. Yani, so yo inge, scholarship yangu ingekuwa strictly for engineering. Kwa unataka kudu kitu yote ingine. So inza kwa computer, IT, whatever, but engineering, like the next level shit. Yeah. Najua. That's what I'd do. Hata ukinichukua 20 years, kule. Jina yangu inge ring forever. Si ati juu cause niliwea chains juni. Kuna mse mpaka alitukorrect. Ati Richard Mille apparently is a brand yama watches. Who gives a fuck? We don't give a fuck. Yani, unajua as in. Yeah. Alafu ile gina itua Hublot. Si. Hublot. Yeah, si Hublot. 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 But we don't, do we give a fuck? Who gives a fuck? Yeah, sisi ukitaka kujua juu yangu na Zach, like some of our things. Gadgets. Gadgets, ni electronics. Hizi ukikamu kwa hao, utazipata. Headphones, najua. Like, aren't the best headphones in this. Kuna za kitchen, kuna za, yani hizi kwa za kila. Yes, najua. Bluetooth speakers. Exactly. Eka kuna Bluetooth speakers, hine nimezi kulia moto. Jose, yani, hizo zinafika hapa, ni big hivi. Alafu, unazichajia battery. So battery ni big, so unaicharge alafu unaingkwa. Sasa ndambia watu party enda party. Because all you need is your phone. Yeah. Ukisha zicharge. Yeah. Ni phone alafu tuende tupatane. Huko hatu need steamer. Yeah. Tunakalipua tu yani. Yani ile. Mpaka hata tukishia vile wasa usama gati muende camping. Yeah. Enda na camping jo mwezilipua jo malayan ziko. Kuna what's happening? Mpaka sunajua. So that's to me hush papi. Omse fuck you. As in, you don't know me, but wherever you are, if anyone can share this video with Hush Papi, fuck you. There's no way you can be caught with $41 million planning to buy chains and shoes. Fuck you. As in, kaa jela huko, tombwe matako mtu wangu. As in, ziyo raya jo yake minikatia sana. Sijai hata imit. Lakini wake mini. $41 million. Yeah. Alafu, mi nafiki hata Arabu walicheza. Mi sifikiri walirecover 41. Yeah. Because $41 million, unajua, there's a certain level of money you can't be honest. Uzoe try kumajinua ni kakarao kamuarabu. Uko wenye yu country, but are you paid that much?
mvunja ile mlango kwa lema tebe wewe wewe elafu hey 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 ibasa wote 100 million ah yeah watasema tumepata 41 kwa zile raia pia hizi sema it was more hawezi sema hivyo sijua yeah so hiyo ndio story ya Hush Puppy na alafu so leo tuna go back through a few of the stories unakumbuka ile raia yetu yeah. Mr nini wa Shera aka Robert Burale Burale oh ulicheki interview yake majuzi alikuwa kwa Churchill show ndio siku cheki interview just saw enough the highlights. To yeah enough to get the jokes on so ni highlights me I don't give a fuck about the highlights gani ulisikia he jiage Robert Burale Pastor Robert Burale I hope you see prophet hiyo akisema siji ali try kujidedisha 3 times three failed attempts suicide like nigga are you really trying to kill yourself nigga alafu amekula toothpaste wacha tuanze na hii kujidedisha kwanza Raya ikikuja ikwambia, I tried to kill myself 3 times once, I believe you shit. There's nothing easy. Dying as a human. We have like the thinnest skin kwa all animals. Ni sisi, sindio? We have a very delicate skin, very delicate eyes, very delicate. Like in killing yourself, it's so easy. Yeah. That if you try to kill yourself 3 times and fail, you are not trying to kill yourself. Yeah. Kuna raya utry kujiua, zina once, change mind. Zina change mid. Na zinakufa. Zinakufa because you can't change like it's that Ira ana climate like you are 3 times. Three times. Fuckari, man. Nigga, please kwa nsonga 6 million ways to die. Choose one. Ah, hakuna kitu rahisi kukufa ka. Kwanza Kenya. Eh, Kenya. It's like a black man in America a try kujiua na ashindwa. Kuna mzee fulani alikuwa ana try kuruka kwa building fulani. Ilikuwa ni hapo, ilikuwa ni Nyayo House. Yeah, kuna mzee alikuwa ana try kuruka Nyayo House. Yeah. Sasa alikwambia, "Wewe unatuchelewesha bwana. Tuko na job, ruka." Yeah. Alishuka. Zii, ilibidi ashuke. Jole. Sasa anga hapo na ngojea, sijui kuna wengine wana try kumsave nini. After some time hii ni mchezo. Na hii once a disclaimer. Anyone who liko na suicidal thoughts, it's normal. Yeah. It's a very normal nini. Don't do it. Don't do it. Because we know your situation is real. The Burale situation is not real. This is just someone who preacher. Kenyan looking, preachers. Looking for inspirational stories. Yes, come up with a lot of fake stories. Yeah. Najua. So if you're suicidal, atukwambi, kill yourself. Najua. Like people actually go through that. Ni mental health. As we are saying, humans, the universe owes you no explanation. We are made up of, ni brain iko made up of chemicals. Yeah. Izo chemicals zinaweza kuwa imbalanced kidogo, end up imekumess. And so the only way to do that ni kutake tablets to balance your, it's a whole different whatever. That's why people drink alcohol, because wagaina, saidia ku produce more dopamine, sijui more serotonin, things to keep you happy. That's why people get addicted to drugs and what, because ina pushigi that happy chemical up, sindio? So if you're suicidal, this is not about you. This is about someone called Robert Burale, who we question his character. First of all, why? Because of the story we had about him and a certain lady by the name of Nini Washara. The most beautifulest thing in this world, dangling pussy in front of this nigga, and this nigga didn't hit. Didn't, stole money instead. Yeah, he stole money instead and didn't hit the pussy. So that's, first of all, is a red flag. Any man who does not love pussy, that's a red flag. As in, No. You're staying away from it. It's being given to you for free. Yeah, because the thing is, this is the fucked up part. Yeah. We try to make as much money as we can to go get some pussy. Yeah. You got this chick. She's giving you money. She's giving you money and the pussy. Yeah. And you take the money and run away. Run away. Like, nigga. And then you come and tell us that you tried to kill yourself through. Nigga. Nani? Immortal technique. Yeah. You're an incompetent killer like Ray Caruth. Unakuwa na jojo Ray Caruth? The most fucked up motherfucker pia. Yeah. So Ray Caruth ni ninja inafaa kuwa ina hang out na Hush Puppy pia kuwa anally raped. So Ray Caruth alikuwa msee alipata a $40 million contract. Msee wa NFL. National Football League ya America. And then made this girl pregnant. But didn't want to marry her. So when he made her pregnant, he knew at some point she might need support from him. But hakuwa nataka kusupport u dem. So akadanganya dem kuja tupatane. Sindio? So akapatana dem, they even had sex, the girl is still pregnant. They had sex like 9 months pregnant. Scary shit.
how foul it is. Yeah. So they had sex, which is normal. Mm. Girls having sex 9 months, right? So that's not the fucked up part. Mm. The fucked up part is after they had sex, si dema kabebwa na gari, umsa kawambia tuwezi enda na gari same. Yeah. Weenda, minja kufuata badai, there's something I'm finishing up. Yeah. So iki mse reka Ruth kina kam, kina pita gari o dem, yeah. Kina teremsha window chini, alafu kina winkia dem. Yeah. Alafu, the minute kimetoka, yeah. Gari ingine, au kakami kashoot. Udema kashootiwa. Yeah. So after kushutiwa, hakukufa immediately. Mm. Si akakama kabebwa, mm. akapelekwa hosi. Kumbuka yuko how many, how long pregnant? 9 months. 9 months. Mm. So they need to save the baby in the stomach and they also need to save her. Mm. So before she died, she said, Reka Ruth is the one who set me up to be killed. Mm. Then she died. And then before, vilali daddy, before atoe mtoi, mtoi yaka kusa oxygen for some time. Mm. So mtoi mwenye waga like on a condition flani, bado yuko alive. Mm. So then as a search, Ray Caruth's son atatokea. Mm. Mm. Ray Caruth, R-A-E, Caruth, C-A-R-R-U-T-H. Mm. So as a search tu, mtoona huo mtoi, mtoi yuko still alive. Mm. So this motherfucker, man, how do you do that? Alafu, 40 million contract, $40 million, the maximum uo dame angepata in any court in America at that point at ilikuwa $300,000. This motherfucker ended up losing that contract and going to jail. Kisha release lakini kilipatwa like 25 years kisha release because by time Immortal Technique alikuwa anasema juu yake ilikuwa kama 2001. So kime release wa majuzi. Wow. Think he spent like 20 years in jail. Damn. Like what the fuck, man? Afu unajua like, similar situation ime happen hapa Kenya. Msel dedisha alijidedisha plus wife. Umechekia pia? Ile tumebonga jua masto zingine green yeah. Lakini hizo jua sasa acha tuta bring back acha tulenge hiyo so back to this motherfucker. So the motherfucker says he used to eat toothpaste for dinner. ile jele decide nani ya Big Smalls eating pancakes for dinner. Niko ga eating pancakes for dinner. That's some good shit in Africa. Yeah, amani kwa sardines oh sikumbuki that's kumbuki your shit but yeah. So this nigga used to eat toothpaste for dinner. So kuna toro kuna uliza si toothpaste ni more expensive than food nigga like how are your priorities. Eh, lakini sasa ukienda akishuta yenyewe mshuta yake ilikuwa mke. Iko minti. Ako fresh. What the fuck? So this nigga, so yuko ila kula toothpaste for dinner. But sasa ukienda kwa hizo comments, niliamwacha niende kwa comments za Churchill. Nini, watu wako inspired. Si ndio tumepotea kwa like, thank you pastor. You're such a leader. I follow you. Still you inspire me. Any nigga that makes you not eat pussy that's being given to you for free. Is that's a funny ass nigga. So yeah, so that's Burale. Wow. Yeah. Alafu another nigga ile pia tulibonga juu yake na tuko going to details ni Pastor Mboro. Mm. So Pastor Mboro huombeaga nini? Underwear. Mm. So kuna time yeye huambia raia ziende church na underwear. So mnaenda na ngodha zenyu. So kila mtu iko na yake. Niggas is poverty. Ni kama stage. Isn't it poverty? Yeah, so ndio unaona alafu unajua inexpected yati inakuambia like you have to be sexy for your husband. So unaona kadai ungekuja hapo na thong tu. Kaweka tu hapo alafu Pastor Mboro yuko pale. Yaani ana how perfect is this? Hii ninja ni to Pastor Mboro. Na apart from kuombeanda we, yeah. It gets more interesting. Kuna kitu nataka kuuliza. Yeah. Because inashindwa, like, yeah. As in, this is where I would expect even the government now to step in. Like, yo, listen, whatever you're doing here is some bullshit. Stop fucking around. Yeah. Kuna zingine tu government inafaku step in. Like, I know it's religion, but this is nowhere in the book. Yeah. Yeah. Whatever book we read, this is nowhere in the book. It gets worse. It gets worse. This nigga, ikikuja kuambia husband and wife. Yeah. Waga inawambia mnini, whatever, mvue, move. Yeah. Like, kaa ni chali na kuambia ufungue belt, unini. Yeah. Alafu dem inawambia. So dem, unona ile video nili watch. Yeah. Dem hata ina shugli. Imeshikilia tu nuts za dude. Haba tu. Like, oh, Jesus Christ, I want you to love me. Alafu ena wapo mwenyonji. Una disrespect the Bible, la watu. Because Bible, Bible liko hapo kwa like, what
What kind of homosexuality is going on here that the Bible is needed? Hey, what can I grab on nuts? Ndio kitu mimi si kwa ubaya, but I know tutaenda ku get a lot of haters from this. But this is why what am I watching on any by size yasha? This is why this is why I don't get this whole religious. Yeah. Juu kama kuna huyo mzee yuko all powerful. And it was a god. What one I'm disrespecting. Yeah. Afai kutuma messages through people like this. And I'm for kuonyesha tu sura yake kwa clouds kumoja. Ambia tu watu acheni hizo ujinga. Na msifanye nirudi hapa tena na aishi. Aishi. Hizi zote zingeisha. Because what try to imagine like unajua vile life was very interesting. Yaani kuna raia ni top Pastor Mboro. Na inapenda kushika Mboro. Yaani ni like na hizi kitu watu nafikiria ni mchezo. After iko nini, just Google Pastor Mboro praying for underwear, utaona. Yeah. Sasa imesensoriwa. Yeah. So naona wamesensor hizi area, wamesensor. Alafu kuna dem. Yeah. Dem ina shughuli jo, ime grab tu nuts za hii dude jo. Jeez. Yeah. So ninja ni tu Pastor Mboro. So that's another dude. Alafu Pastor Mboro iko na beef na raya nyingine. Yeah. Ni tu Pastor Lukau. So Pastor Mboro Pastor Mboro ashai omba, akaambia wase, like kuna weekend kiligo missing, Pastor Mboro chenye, kaambia raya kimeenda heaven. Kilirudi mpaka na photos, jo. Raya, kilirudi na photos. Hizi photos ko online, oje everything tunasema. After iko nini, Google, Pastor Mboro in heaven. Yeah. Kuna picha za hiyo ninja Photoshop, iko, ati lichawa ikiwa heaven. Ni ninja ina Mboro literally like sasa with all this bullshit kuna kama sekali to Pastor Lukau. So Pastor Lukau kali resurrect ninja flood. Ushaona ga hiyo photo, kuna kuna photo online ya ninja iko kwa casket iko imefungwa mdomo hivi. Ushaona hiyo raya ili resurrect na Pastor Lukau. So bila Mboro alisikia story ajali joke na customers wata hepo ni alikuwa amejump. We are misusing the word of God. alikuwa amejump. Mbaya jo. Yeah. So look how he copied the fake. Hizi raya jo. Lakini kwa kuda religion waga metanua into a joke ni Christianity. Wow. So huwa amejump mwingine ni fake. Yani hiyo ndio ile story. A classic case of nyani haoni kundule. Yeah. Aduwe ni fake. Sikiyo. Yeah. Kama try kwa nyenye place ka hii ndio nafikiri kuna raya. Uoga inasema hii ng'ombe ni special. hii ng'ombe hata yezi kamuliwa. Because inaweza kwa interesting kuona what fake prophets do in India. In India. Bado kuna raya huko tuna. Alafu najua India wan con some bullshit because hata ukizaliwa na deformity because of the gods wa India. Takumka kina sijui kinani walikuwa na nose kama yao. Yeah, whatever. Yeah, so India ukizaliwa na any form of deformity linafana na one of the gods wanaenda kwa kikuworship. But the fact that they love cows, I'd want to know, like ng'ombe ikizaliwa na matiti tatu ai raya usitaki kujua. Yeah. Ah, raya zinzo ama raya huko raya itombe ng'ombe alafu ng'ombe izae. kuna watu hiyo ng'ombe inaweza worshipiwa ile raya itomba ng'ombe ni iko hapo inaona line iko hey. Who will discover me? My secret will come out. Kangombe kakutu hapa na sura ya raya na horns kwa nature waga fucked up yani. Kuna tai kuna kwa na half human half cow. In India yene zaleta shida ya jesu wakana za obvio. So kibalizia show kuna ode manaitwa Isabel Dos Santos namjua. So Isabel Dos Santos ni kawa ni Indian jo isa jo tumeenda tu hapo haiko kwa script yeye kitu raya usahau jo na vitu siku kama mtu naza siku kwa script. Alafu kunga last time tukibongajia incest zaka kiwa ew. Kuna mseli andika kwa comments, I think kwa pita mchapo. Kuna mseli andika kwa comments atiyo, iyo yako inafaa kutumika kwa nika kwa ka ad or something, iyo. So saizi pia kuna raina sikia tunabunga jo kuondoa ng'ombe iko, iyo. So Isabel Dos Santos ni daughter wa a former president wa Angola.
So dem ni one of the Africa billionaires. But majuzi ameambiwa arudishe $500 million dollars. Because vile budaki alikuwa in power, Israel goes na ibatu pesa ya Angola, sunajua. So saizi kuna vile anaambiwa warudishe hiyo do. So na gava mpya ama gava mpya, alafu sasa hii ilifanywa na international tribunal, I think kamehepa huko kuskana joka kirudi ni shida. So ni ka billionaire of pia waga supu. So hatuwezi kataa kakituoa, unajinitonga polyandry kako watu a billion. Yeah, hii hapa ta wife itabiaele. Kuna husbands kwa taka hii hapa zaka bwana. Yes, atuambia tatu nachukua sisi watu wawili, tamambia hii can be there for love. Me go there for the soft life. Tukapigia na tu simu but maitha bibi yetu iko wapi? Na kwa nini amenyamaza hii? Alawa ziko wapi? Afu niko busy na try kumconvince to ID 500 million kwa Bitcoin. Ndio kwa hapo na nini. So that's one of the interesting stories that happened. Afu kimalizia kabisa. Germany. Germany tunasemaga, when you think about Germany, you think about efficiency, si ndio? Like German machines, German engineering. Yeah. So hata kuna ninja ili post video yake ikiwa kwa the Autobahn. So the Autobahn inakuwa galaika. When is explainer? I think better than me because when ni mtu wa gari. So jo Autobahn. Autobahn basically ni the version of a think a highway but iko na iko na lanes hazina speed limit. So msali post video yake Autobahn Germany. Alikuwa ana drive BMW, alikuwa ana drive at 237 kilometers per hour. Akapitwa na BMW M4. You go jana on show say oneni jo oneni. BMW kimempita. So hiyo ndio nini. So kitaka kujua German efficiency ni kali. Germany size wanapeleka to trial a 100 year old former Nazi official. 100 years old. At what point do we say let the nigger get away with it? As in 100 years old. Yeah. Omse achiliwe tu. Ai, asiko ubaya. Hata kwanza what sort of justice are we looking for? This motherfucker is going to die anytime. Yeah. Plus I have my takes which will be very unpopular, so yeah, same. Looking at what the Israelis are doing to the Palestinians. Okay, like, who is worse? Because Israel as a country is still there, isn't it? Yeah. Like in this dude will be gone. Yeah. Like yeah. Asini raya mimi hata nafikiria hata trial life iko nini? Hata kisentensiwa wanafaa tu kumwachia home. Home arrest. Yeah. Alafu anakoingia kwa house arrest. Eh? House arrest. Yeah. Wamwache kwa house arrest, alafu mwambie we can come for you any day. Alafu kila siku msana na naring bell yake. Kozo ni atashtuka tu a dead. Alafu mndeza kaa mza ring leo. Alafu msiring for like the next 2 weeks. Then the next day mna ring every few minutes. Alafu unachangira haja kufa jo. Hatataka bado na ngwele time kuna sema at some point anything that kills you is a natural cause. So yeah. So Germany wako efficient hivyo. Like raya iko 100 years old. Yeah, just let him cuz So that's I know what they did back then was fucked up, but Nikao alikuwa na it's like they knew something we didn't know cuz these niggas, these other guys are worse. They are doing worse. I'm sorry if you can't see it, but they are doing worse. Kwa laki sana tunatumia sheng. Unajua YouTube ni za kwa ikuona na jizu. Fuck them, man. Tunza shtuka hapa jo tupate. Mi hizo ni vitu wanafanya huko hivyo zinaniudhi. Vitu wanadu Palestine, whatever. It's worse. It's like a million times worse than what this guy did. Kuzawa naidu in like in public unachukua house arrest. Imagine unaambiwa utoke hapo, unapewa deadline, unaambiwa utoke eti wanafaa ku expand what wanatengeneza sijui amusement park. Alafu waitengenezi wanaleta houses zao. That's what's been happening. Get the fuck out of here, man. Wacha huyo mzee atulie. Huyo mzee kwanza sasa anafaa tu kwa maziwa. Na kuna raya zimebamika na yeye huko. Je, Ujerumani? Aje watu fikia gati Nazi ziliisha. Nazi hazijaisha. Ziko Jonas zimeezi. Haka mzee hii ni hero. Siko ubaya. Haka kianzisha GoFundMe. Kanisa pata doa raya. Mimi nafikiria hata kaka kuna grandkids.
karafa kuanzisha GoFundMe size. Yeah. Hey, manati wala mafara hitu watatokea tu wote wa. Eh, watakamu hapo kukaselebrate. Mm. Lakini hapo hiyo nimekuonyesha jo German efficiency. Mi, yeah. Eh, mimi niko nataka tu tubongejuange jo German efficiency. As in, at 100 years old unapelekwa kotini. Yeah. Ai. Mimi hata 100 na siwezi jali. Niza kwa tunaenda kaba ndo nini? Sensa zangu ziko poa. Eh, naambia msiwe. Niza kwa tu ile time azi. Yeah. Sina joenda dead any time. Eh, yeah, ndio naambia no waste time. Nini? Yeah. Naweza kwa tuna toa tu hata nini diki yangu naanza kuikagua. Trial ikiendelea hata nachukua nini makasi hata ndio nanyoa balls zangu. Because either way whether we find innocent, guilty, I'm still going to die like very soon. So hakuna kitu ambacho mnaweza kushtua naye. Anza kwa hapo jona nini hawa hiyo time ndio naamua. Ile Zack niko nakwambia ile uko naniuliza ti how does someone shave their ass? Iko nini? Neza shebasul kwa kutu na cheza. Jaja naona nime graba butt cheek.